na yale mambo yako unasukuma ile ya mahindi, kahawa, majani chai na maziwa harakisha harakisha. Hii watu upangalishe, hii watu wako na pesa kwa mfuko. Sisi wote hapa ni watu wa juu chini. Na tukipata bei nzuri, mambo yatakuwa mzuri. Hii Kericho watu walikuwa nafaa kununua magari mpya. Sisi wakulima wa mahindi tungekuwa sawa. Lakini unajua ile serikali ile tumeona ilikuwa na unajua excellency. Mimi na wewe kama ile watu wengine wangepita, wewe ungekuwa saa hii miezi yake sita kule, sijui ungekuwa manyani ama ungekuwa jenerali, na mimi pia ningekuwa hapo miezi ile miezi tano. Kwa sasa tushikane, wewe uko hapo kama deputy president, mimi niko hapa kama engineer wa maneno, tuunganishe hii maneno, watu wapata pesa. Asanteni sana, mheshimiwa wa maneno.